Mama yao. Dogo. Pole, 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 pole mkubwa. Samani, samani. Hai, hapo, hapo. Samani mkubwa lakini. Tusamee tu. Aliletea shida. Sisi na tumini. Karibu moja. Moja ndio yule mmoja ameshinda. Shuk, mama, mama, ngoja kwanza tuende. Mama hapo boss. That has arrested Eric Omondi. Here it is. And we are following the car till we see where Eric Omondi will be taken to. Twende, twende, twende busangu, twende busangu, twende busangu. Mambo ni mengi masando hakuna. Sorry, sorry, sorry. Oh, my God.
Yeah,